Etaro yomurai buense ase county ya Nyamira omuli kitogero pita na bwatia mnana kyomurai buense nyaruko bakawe ikasorgongo ruakia banyoru buna atwariganeria ase nchira yo bwenge tiga to ligereria ngana aralia yakoreka chinga kyomurai buense aikirana ase county ya Nyamira anene chinse mocha kyabonyoru unajua watu wa Nyamira sawa sawa ni vizuri kutafuta maelewano. Vile mumesema, tumesikia. Mumesema hivi. Na sasa, vile mumesema. Sawa sawa. Hawa viongozi wamesikia. Wale wanasimamia university wamesikia. Na sisi wote tumeelewa. Jambo la ine. Mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na barabara kilomita 62 mpya ambaye nilienda nchi ya China tukakubaliana na rais wa China na tumeweka pesa ya barabara ili hata wale wanakuja hii university waweze kutumia hiyo barabara. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyamira, mbali na maneno ya university, mbali na maneno ya elimu ya watoto wetu, mbali na maneno ya barabara, mbali na maneno ya stima, na ile kazi tumekubaliana na nyinyi, pia mimi nataka niwaambie hivi, hapa Nyamira tutawajengea soko ingine 9 hapa Nyamira County, kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hata mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna mpango, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, kwa sababu tunataka kupanua infrastructure ya mazao yeni kama wakulima muweze kupata mahali pazuri pa kufanya biashara yenu ya yale mazao mumetoa sehemu mbalimbali. Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nyamira ya kwamba mpango ya ine tuko ya tano tuko nayo ni mpango ya affordable housing. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Nataka tuendelee kuwa marafiki, tuendelee kuwa marafiki. Mutaendelea kuunga rais wetu mkono, mutaendelea kumshikilia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye na kazi. Let us thank the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM. Unaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ama vipi? Ndio. Wakati nasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais. Asante na Mungu tulikuja tukakaa na Mr. Boris. Tukaelewana, tukatafuta mambo ya university. We have gone through the motions. And actually you know very well that ile commission of higher education ile report iko nayo ilisema university iko hapa Kiabanyoro. Pata nikiongea na profesa huwa anakuja na wakalisha na waelezea. Sasa itaonekana kama mimi nawadanganya.